Abdullah Yusuf. Mimi pia nitaanza na Abdullah ama Abdullah. Hii mada ya Rigathi Gachagua. Lakini ningependa kuambia Rigathi Gachagua ujue kutoka leo. ODM iwe viisha. Toe nguo mbe uchi. Uongee venye naweza ongea. ODM iwe viisha. Maniki nitaweka wapi? Weka chini. Hizo katika hizo zingine. ODM iwe viisha. Upside down. ODM iwezisha. Raila akienda EU, ningependa kukuambia ODM itakuwa Ethiopia, ODM itakuwa Uganda, ODM itakuwa Nigeria, ODM itakuwa Libya, ODM itakuwa Tanzania, ODM itakuwa baka Mount Kenya. So Raila akienda, ita kuambia, si ati Raila anaenda huko kuenda kabisa, hapana. Raila anaenda kiroho. Raila anaenda, Raila anaenda kimwili, lakini kiroho Raila bado atabaki Kenya. So honorable Rigathi Gachagua, jua kutoka leo Raila anaenda kimwili lakini kiroho bado tutakuwa na yeye. So kitu kingine ona Rigathi Gachagua, unajua kitambo ilikuwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Ngina. Rigathi kuna vitu tatu vija nazaongea Kenya: Mama Ngina, Uhuru Muigai Kenyatta na honorable Raila Amolo Odinga. Aya, Raila anaenda hapo ni X. Ameanza kuomba mama wa Uhuru Muigai Kenyatta msamaha. Sasa yeye anaongea Kikuyu. Akimtuza alikuwa anamtusi kwa Kiswahili. Sasa yeye anaongea na Kikuyu. Wakati alikuwa anamtusi, alikuwa anaongea na kwa Kikuyu. Mada nyingine. Seneta Opio Omtata. So, soma hapi imeandikwa aje? Soma hiki imeandikwa. Okio wa mtata. Ah, soma hapi imeandikwa aje? Akisoma na pukua, kuja. Kuja soma hiki. Mimi taiga kusoma ya. Ah, kuja. Mimi taiga kusoma. Kuja usome hiki imeandikwa. Akuja soma hiki imeandikwa. Ah, wewe umesoma aje? Wewe umesoma. Kula kama mungu hapo unadanganya watu hapa. So Mr. Speaker, Okio Mtata. Wewe ndio yani nyoe ndefu kwa na kii. Wewe mwenyewe uko na ndefu na hii ndefu yangu ni kama yako. Bana wacha niongee project yangu nitoke hapo. Oh, mimi kwa upande wangu Wakenya kitumjue. Serikali ya William Samoei Ruto na serikali ya Gideon Moi ni kitu moja. Serikali ya William Samoei Ruto na serikali ya Gideon Moi ni kitu moja. Venye Gideon Moi alikuwa anafanyia watu. Gideon Moi. Ndio hivyo hivyo tu. Omosh anamaanisha Daniel. Bona auda. Eh, auda. Najua Omosh amefunga, anajua kidogo. Amesahau ni Daniel Dorothy Arakoboi. Sio Gideon Moi. Sawa sawa sawa. Ya mimi ndio sana mesafika. Sio kupenda kwangu ni job. Basi tavumilia. Tulikuwa nimeanza. Kitambo tulikuwa tunaona moyo akipita mahali, wamama wanakaa kwa barabara, watoto wanatolewa shuleni wanakaa kwa barabara. Ukuwa na kuku kubwa, machifu anakuja ati president anataka na wanachukua neno ndani. Hii ndio Kenya tunarudi. Vitu za kitambo tunarudi hapo. Vitu nilikuwa naona nikuwa mtoto ndio zimerudi. Na Ruto na Moi na Gideon Moi. Daniel Moi. Ni kitu moja. Wanaacha niongee hii ni gini yangu bana.
Hapo kuja ungeni, hawa watu wanaona wanakuanga haji. Gani mbuni? Oda. Ukipata mtu amenona kwa serikali ya Ruto. Omosh. Anakuja vizuri. Endelea na endelea. Ukiona mtu amenona kwa serikali ya UDA, serikali ya William Samoei Ruto. Kitu ya kwanza ni mwenye uzimu. Ya pili ni mgonjwa. Kitu ya pili ni mgonjwa. Ya tatu ni mtoto ya landlord. Ya ino si Mkenya. Wewe niambia hao wenye kama wote ni wa Kenya. Niambia mwenye ameona kama sio ule. Ule sio. Wazi kuna stress. Wamefura bwana. Hiyo si kunona ni kufura. Na hii hiyo si ugonjwa. Hiyo si unono, ni ugonjwa. Sangapi utakuwa umenona? Una watoto nafaa wasome. Wewe mwenyewe kazi hakuna, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Serikali ya UDA. Ukipata umetafuta kazi ukakosa kazi, umepatikana bank. Sasa serikali ya William Samoei. Na ukiongea mbaya subaru. Ya mwisho nikimalizia, mimi kama Abdullah Yusuf hii kitu nilikuwa nimeingia, nilikuwa nadhani ni kitu rahisi. Lakini sio vile nilikuwa nafikiria. Rudi kwa manyunyu, rudi kwa manyunyu. So mimi kama Abdullah Yusuf nitang'ang'ana. Venye nilikuwa nimeanza nitang'ang'ana, lakini sio kitu rahisi. Kukua njaa, unakula saa 10. Mpaka saa 10 na Nairobi tunakula saa 12 na 45. Saa hii sijakula kitu. Nimejua nitakonda, but nitanona baadaye. But Mungu ni moja. Mungu na ni moja. Lakini kile ningependa kuambia mapastors wa Kenya, Hiyo ni kwa topic. Nimeona vitu mingi. Kwa serikali ya UDA. Vitu za maajabu maajabu. Unapata mtu mkubwa. Ako na kondo wengi. Ako kwa TikTok. Anaambia wafuasi yake tap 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 tuma gift. Sinaita jina ya mtu. Tap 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 tuma gift. Ningependa kuambia mapasta, acha nimalizie tafadhali. No. Ningependa kuambia mapasta, ukiingia TikTok, ingia TikTok unaongea mambo ya Mungu. Ongea mambo ya Mungu. Sio kukunya venye wakilomosi wakwana waku TikTok. Wewe pia hatu ujui mambo ya TikTok. Ati Berano Chira alichangua 8 milioni. Kujeni tu. Lakini hatuna wachangia. Nyinyi mkuja. Nimeona nganga. Mwenye akona pesa. Akona magari. Akona fosi mingi. Anaingia tu. Na ameka kwa kiti. Akona simu mbili. Tuma flower. Na flower moja. Wacha niwaambie. Flower moja Kenyari. Flower moja ni one bomb. Flower moja ni one bomb. Hiyo bunduki yenye unaiteza. Hii bunduki inaitwa money gun. Nuro Kanga class 6 tom 1 ajui. Inaitwa money gun. Wacha kufanya kitu ati unaona wengine wanafanya. Najua mtakuja wengi. Mtakuja wengi. Mtakuja wengi. Jumu maona ati watu wa TikTok walichanga 8 million. Oh. Kuja tu. Omosh. Sikizikizi ulikuwa unakaribisha watu TikTok. Ukitoka kwa matanga ya jira. Ulikaribisha hapo watu kwa TikTok. Sio mapastors. Oh, sio mapastors. Sio watu. Oh. Nimeambia mapastors, wakiingia TikTok, waingie, waongee mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu. Sio kutap-tap na kutuma gift. Oh. Hakuna siku utakutana Ezekiel kwa TikTok. Hakuna. Ezekiel, hautampata kwa TikTok. Uwor, hautampata kwa TikTok. Na hii naambia leo. Si Kanyari ameingia TikTok. Kwa nini unahesabu tu hao wili? Haya, si Kanyari wacha. Kwa nini unahesabu tu hao? Pasta niko nao sote ingia TikTok. Naweza kusema watano, lazima utaingia. Pasta number 1, Kanyari si ameingia. Ya 2, Nganga ataingia. Ameshaingia. Ya 3, Maena ataingia. Ya 4, Margaret Wanjiru ataingia. 5 Manyuru. 5. Manyuru ataingia. Au wote wanatoka wapi? Mount Kenya. Hadi pesa iko. Na wili wenye umehesabu.
Nimesema pasta mwenye uwezi utampata TikTok. Number one, pasta Izaki. Atoka wapi? Number two, Owuor. Atoka wapi? Wow. Utamwona TikTok. Atoka kwao. Number three, Imbarambamba lakini ameingia.